nyuwa na Nyiva Mwendwa miaka yote na oyingi oyingi we mwe yanga ya sawa itu wa ituni kwa dhanyu netu kakoma na kabisa kwa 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 kabisa yata netu mwe wa mwatumbewa aimeta po mimi nimesikia kuna watu wana mipango ya kuimport voter from outside Kitui West. Nataka kutoa onyo kama senator wa kaunti ya Kitui, the neighboring constituency za Malindi, kai mbani, hii maneno ni ya watu wa Kitui West. There is no monopoly of knowledge even to the brightest professor of any university in the world. And the fact that anyone, even the lowest, yes, has some knowledge, no matter how little. Now, the Ministry of Mining today received a report from the Extractives Hub, which will be a catalyst for dialogue to enable a comprehensive and integrated mining fiscal regime against comparable countries. The report examines the key mineral commodities in the country, namely gold.